Kristo hamjambo. Hamjambo. Oriega. Oriega. Gaina mwega. Ende shote. Ende shote. Munataka mtu hata mkivuta nango sanajua yenyewe chali amegezi. Si masheng maze, sheng chuguget kokoro men. Anataka bundle ya shore yake. Ama ni aje? Kakeme. Ngwa nini shengichu? Kele shore anagele sore anagele shore. Anataka bundle ya shore yake. Ama ni aje? Raundi hii ni mabuda wenye wanaota na vijana wa maono na watu wa kazi. Ama namna gani? Sisi hapa Your Excellency tumekaa kwa upinzani miaka mingi. Na mimi nashukuru makuvuli umekata kauli. Raundi hii utalala ndani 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 ya raundi. Kirinyaga. Kirinyaga. Kagile Kirinyaga ko tuluet ab Kenya ole kia ne boyshag ab tuluet kole menye yuto cheiso. We say in Kirinyaga, Kirinyaga is the footstool of God. That is what Kirinyaga means. The footstool. Ngai mwadhani. And when you hear us saying every day, I tell people there is a God in heaven. And Your Excellency, if you don't believe, just look at me. Mimi nilikuwa nikuwe nimemalizika. I tell people, if I am here, standing as a governor, having stood against all odds, there is a God in heaven. And that God never changes. Okay. Now, umuwa which in wagendo agobanga lega abdeni, tos otinye deni nebo William. Deni tuko nayo na sio siri. Bwana MCA moye alagole motinye deni. Kijaribu kupiga kona hii ama kona hii, deni tuko nayo. Mwadha ni agosho. Ngai no mwega. Endesho de. Bwana Yesu asifiwe. Ebu mnisalimie hewani hivi nione, asanteni sana. Uhuru Kenyatta akimaliza ni William Ruto. Sisi tunauga mkono deputy president mia kwa mia. Oh, you know, you see. Oh, Jubiri, kuna mgawanyiko. Oh, Jubiri. Pole okweg pig up Kirinyaga uchome obotie. Sisi kumbweka Kirinyaga huwa tunambweka. Ani ya it 2022. Tukipelekwa hivi hivi ni kuuma tutauma. Open the speed in Etian, your negative oit 2022. Kama 80 kilometers per hour. All right. Kama 80 kilometers per hour. Tutirago agua, meaning hatuangu, we are not falling, eh? Meaning hatuangu, we are not falling, eh? God bless you. We are behind you. Tutirago agua, meaning hatuangu, we are not falling, eh? Pa tuilete hapa mbele na pale mwisho tutengeneze bus park. Ago tugo shekora kumuchi koisto. Tumetoa manyumba mengi sana hapa. Mimi nimekomboa block mzima hapa ya kuhamisha maofisi. Ago taino shek en Nairobi kolegisi pto kidogo tu en riparian land. Mambo iangaliwe kama kuna nyumba yako inakaribiana na mto, ni gharama yako kuhakikisha hiyo mtu imesonga kidogo. Ati ni corruption. Eh? Anyway. Kile president gazeti ni ya kufunga nyama. Kwa hivyo vile nilisema ya kwamba gazeti ni ya kufunga nyama ni sawa. Mimi nimewaambia waendelee na kuandika gazeti. Waendelee na kufanya opinion poll. Kiga siri kila en gazeti tagopo deputy president William Ruto. Kila gazeti mimi niko headline. Kuna wengine wananikoroga huko, wananiandika gazeti. Wanaandika sijui nini, wanatafuta headline. Lakini kila siku ukichukua hiyo gazeti ambaye mimi nasoma headline tu, hiyo ingine zinawacha. Lakini ukichukua gazeti, unajua gazeti haiuzwi Kenya leo bila ya headline iko William Ruto huko. Ani yakitarike somani headline. Mimi nataka niwaeleze wakimalizana na kuandika headline na opinion poll ya bure, tukutane kwa wananchi. Eh. Yale ambayo tunasoma ni ya upuzi. Kwa hivyo vile nilisema ya kwamba gazeti ni ya kufunga nyama ni sawa. Tuendelee namna hiyo. Bas, sawa sawa, tuendelee. Who not your excellency, kamwa president aginegole, hii ni upuzi. Hapana, acha mimi niseme ukweli wangu, wale wanaandika si wako hapa.
ni ko polotet ak roriot chiguro na lifestyle la kwetapka.